Getache tohara ya wasichana hapa kwetu Kuria, tumeona kwamba tangu tuendelee kufata mafunzo na watoto wetu kama wasasi, tunaona inaendelea kufunga, inaendelea kukwenda chini kabisa. Mpaka wakati huu mafundisho ambayo tunaendelea kuelimisha watoto wetu wamekubaliana nao, na sisi kama wasasi tunaendelea kuunga serikali mkono kwamba kukitasacho wasichana kutahiriwa, hiyo ni sio vizuri sana, wanapata madhara fulani ambayo inawaturu kama wasichana. Kulingana na sisi kama Wakuria siku hizi, na nashukuru sana Wakuria tumechanuka. Kitambo ilikuwa ni ndoto ukiambia Mkuria eti msichana asitahiriwe, ingekuwa ni ndoto sana. Lakini saa hii hata katika hii kijiji yetu kuna mifano mingi ya wasichana ambao wameolewa, wengine wamesoma, wamemaliza shule, wameolewa, hata hapa Kuria tu wameolewa ambao hawajatahiriwa. Sasa wamekuwa ni mfano kwa wengine ambao wanaona ni kama wakikosa kutahiriwa hawezi wakaolewa. Sasa hiyo pia tunashukuru sana. Tohara inaletea watoto wetu shida sana. Kwa maana hata wakati ambaye mtu anaenda kujifungua, inapatikana eti hiyo tohara ndio saa zingine imemsababisha hata amepeleka operation. Sasa kitu ambacho mimi naweza nikawahimiza, tohara ikome kabisa. Na ikome, na tunairani eti tohara iishe kabisa. Watoto wetu tohara yao iwe kwenye akili yao, kwenye kisomo. Wasiangalie maneno ya tohara. Tunaona wengi ambao hawajatahiriwa, lakini saa hii wamesoma, wana kazi zao na wana nyumba zao na wanaishi vizuri. Mimi ni mmoja wao wa kushauri tohara na kuipinga, kwa sababu tohara ni kitu ambacho kinarudisha maendeleo nyuma. Kama sisi Wakuria tulikuwa nyuma, miaka ya nyuma watu wanasema sijui tohara, lakini saa hii wameelimika. Kila Mkuria saa hii anataka mtoto asome, mambo ya tohara yameisha, na tunadhani kila mtu mwenye ana mtoto msichana saa hii aweze akampeleka kwenye tohara, anataka ampeleke shuleni. Elimu saa hii ndio ya msingi, si kwamba eti tohara. Tohara tunailani na tunaendelea kuilani kama sisi Wakuria. Wakuria walikuwa nyuma sana, lakini nashukuru saa hii kila mtu ameelimika, anaangalia mambo ya masomo. Kama tohara, kama mimi kwa upande wangu, naona ilikuwa inachangia mambo makubwa sana kwa wapinti. Anaenda na keketo pale, anatoka damu, wengine wanakufa kwa sababu ya hiyo tohara. Wengine wanapata magonjwa kupitia hiyo tohara, sababu ile wembe moja ndio inatahiri watu kama 1000 ama 500. Inasababisha wengi wao wanapata magonjwa ya sinaa.